hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Wakulima nchini wameshauriwa kutumia mifuko maalum ya PICS maarufu kama mifuko ya kinga njaa kuweza kuhifadhi mazao yao ambayo ina sifa kukabiliana na magonjwa ya mazao bila kutumia kemikali. Aziza Kendamba ameandaa taarifa, anaileta kwako ni Jacqueline Kombe. Moja ya changamoto zinazowakabili wakulima wengi ni namna bora ya uhifadhi wa mazao pindi yanapotoka mashambani. Takwimu zinaonyesha mazao mengi hushindwa kuhifadhiwa vizuri, hali inayopelekea kuharibika na mkulima kupata hasara. Ili kukabiliana na hali hiyo, inabuniwa teknolojia ya kisasa ya mifuko ya PICS maarufu kama mifuko ya kinga njaa, ambayo ina uwezo wa kuhifadhi mazao bila kutumia kemikali. Huwa na majina mbalimbali, lakini kitaalamu inaitwa PICS, ambayo ni teknolojia toka Purdue University. Chuo kikuu kiko Marekani, kule ndo walivumbua hii teknolojia, na wao ndio wamekuwa kiinjinia katika kuhakikisha hii teknolojia inawafikia walengo ambao ni wa kulima wa mwisho au wazalishaji wa mazao. Ni teknolojia ya uhifadhi wa mazao mbalimbali bila kutumia kemikali. Nchini Kenya tayari mifuko hiyo inatumika, na hapa Lina Njeri, mdau wa kilimo, anaelezea mafanikio yake. Lakini kutoka huo mwaka mpaka sasa tumeona wakulima wamebadilika, wakagundua kwamba hii ndio njia inayothibitisha watapata chakula mwaka mzima bila kuwa ina wadudu ama ina sumu. Benki ya Taifa ya Biashara NBC imezindua klabu ya biashara katika mkoa wa Tanga yenye lengo la kuwakutanisha wafanyabiashara wadogo na wakati ili kupeana fursa, mbinu na kujadiliana mambo mbalimbali yanayohusu biashara zao. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa klabu hiyo ya biashara mkoani Tanga, mkurugenzi wa kitengo cha biashara NBC Elvis Ndunguru amesema benki hiyo imedhamiria kurahisisha huduma za kibenki kwa makundi mbalimbali, hususan wafanyabiashara ambao ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi nchini. Klabu hizi za biashara zinasaidia kupanua masoko kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa mfano, kwa miaka 4 sasa mfululizo tumekuwa tukipeleka wafanyabiashara China, na mwaka huu tunafikiria kupeleka wafanyabiashara nchi zingine, sio tu China. Naye mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Maheji amesema wafanyabiashara wanapaswa kuwa makini katika kutunza kumbukumbu za biashara ili kuepusha migogoro na mamlaka mbalimbali. Wafanyabiashara wengi wanafanya biashara hawatunzi taarifa za biashara zao. Wananunua na kuuza, lakini ukienda kwenye kuandika hesabu hawaandiki hesabu. Tamasha hili sisi limekuwa ni chachu na tumepata hamasa kubwa, hata mimi nimeona kama nimepata faida. Viwanjani nafuata na Fatuma Likwata. Asante na uwe na usiku mwema. Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina, zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.